kilichoanza kama mgogoro wa watu wachache katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma mwishoni mwa juma, sasa kimegeuka kuwa janga la kijamii, huku wakimbizi wakigeukiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wana naenda, watoto wataishi aje, watoto sita, sasa tutaishi aje sisi. Kufikia sasa, wakimbizi wanane wameuawa katika mapigano kati ya jamii ya Nuer kutoka Sudan Kusini na wa Burundi walioko katika kambi hiyo. The police arrived, they are saying at the moment they have eight of them have died. That is according to the reports. Mamia ya wakimbizi sasa wametoroka kambini huku wakihofia maisha yao. Ukosefu wa usalama kambini ukiwa wasiwasi wao mkubwa. Watatufukuza hapa, kani kutufukuza hapa, wafukuza hapa mzuri, eh? Alafu tujiendee mzuri. Hata sisi kama tukufie kwa nchi yetu, hatutaki kukufia hapa Kenya. Kulingana na maafisa wa usalama, watu kadhaa pia wamejeruhiwa katika mgogoro huo. Kwa sasa hali si hali katika eneo la Kakuma, huku makanisa yakiripoti kuzidiwa na idadi ya wakimbizi wanaokimbilia usalama. Ken Dagor, Obadia, Citizen Nipashe.